Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika channel yetu pendwa kabisa ya Sun Sports, vile vile sambamba kabisa tupo na Red Sports. Hapa tunakuletea habari za ukweli na uhakika kuhusiana na michezo. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel zetu hizi za Sun Sports pamoja na Red Sports, basi ujue umepitwa na habari nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na habari zetu pale zinaporushwa, ni cha kufanya kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lilipo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi. Pia sha notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa, familia ya wana michezo. Sasa kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa nchi gani, uko mkoa gani. Usite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, na tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo matatu kwenye upande wa comment. Bwana, tumekuletea habari ambazo zimekuwa zikitrend sana mitandaoni baada ya mechi ya jana, ambapo iliweza kucheza dabi kubwa, dabi ya Kariakoo awamu ya kwanza katika ligi la NBC Premier League, ambapo ilikuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Young Africans ilikuwa nyumbani na Simba Sports Club ilikuwa ugenini, na mechi ikaweza kumalizika kwa sare dume nikimaanisha kwa sare ya kufungana. Mechi iliweza kuisha kwa goli moja moja, na kwa upande wa timu ya Simba Sports Club akishinda August Nokla, na kwa upande wa Young Africans akishinda Aziziki baada ya kupiga shoot kali ambalo lilienda kuingia moja kwa moja nyavuni. Siku ya leo tumeweza kupata habari kutoka TFF, nikimaanisha taarifa ambazo zinahusu kipa wa timu ya Simba Sports Club Aishi Salum Manula, ambazo habari hizi zimeweza kutushtua kwa kweli. Inasadikika kuwa katika mechi ya jana kuna vitu aliweza kufanya katika goli lake ili waweze kupata ushindi, nikimaanisha ili wapinzani wakifika golini wasiweze kushinda. Kati uweza kuona kuna mashuti karibia kadhaa yalikuwa yakipigwa na Fiston Kalahamel, lakini yalikuwa yakienda nje. Na kwa upande wa goli la Aziziki, inasadikika kuwa lilikuwa likitaka kukunja kona lielekee nje, lakini likaweza kuingia, libaki sentimita chache liweze kukunjia kona nje. So kitu hicho kiliweza kunaswa na kamera, na watu wakua kijiuliza hii ni nini ambao Aishi Salum Manula alikuwa akikifanya. Lakini inasadikika Aishi Salum Manula aliweza kuweka dawa golini ili asiweze kufungwa katika mechi hiyo kubwa kabisa, mechi ya watani wa jadi. Kama tunavyoweza kukumbuka katika misimu mitatu iliyopita, timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans zimeweza kukutana takriban karibia mara tisa, na katika mara hizo tisa Young Africans imeweza kushinda mara tatu na timu ya Simba Sports Club haijaweza kupata ushindi wowote zaidi ya kuambulia sare sita. Kama tunavyoweza kukumbuka, mara ya mwisho timu ya Simba Sports Club kuweza kumfunga Young Africans ilikuwa ni kule katika kombe la FA Mwanza, timu ya Simba Sports Club ilipoweza kuchukua kombe la FA mara ya mwisho kwa kumfunga Young Africans, kipindi kile ambacho Mkoko Tunombe aliweza kupata straight red baada ya kuweza kumpiga John Boko kipepsi cha makusudi. So na goli hilo liliweza kufungwa na Tadeo Lwanga. Tokea hapo timu ya Simba Sports Club haijaweza kushinda tena, na timu ya Young Africans iliweza kushinda katika ngao ya jamii, ambapo goli la kwanza liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele, na mechi ya pili tena timu ya Simba Sports Club ikienda kufungwa katika ngao ya jamii nusu finali ikifungwa na Young Africans, ambapo goli Young Africans liliweza kufungwa na Faisal Salum na mechi kisha moja bila. Na katika mechi ya tatu kama tunavyoweza kukumbuka, katika ngao ya jamii msimu huu kabla ligi ilianza, timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans ziliweza kukutana, na Young Africans akiondoka na ushindi wa comeback baada ya Fiston Karamel kuweza kupindua meza, na kwa upande wa Simba Sports Club aliweza kushinda Pape Osman Sako. So timu ya Simba Sports Club ilikuwa ina uchu wa kuweza kufanya makubwa, nikimaanisha kuweza kushinda kutokana na ni muda mrefu haijaweza kuifunga timu ya Young Africans. So mpaka wakaweza
kutumia dawa, kitu ambacho kimeweza kuwafikia TFF baada ya kamera kuweza kunasa kitendo hicho ambacho Aish Salum Manula alikuwa akikifanya Golini. So TFF wameweza kunasa tukio hilo na hawajaweza kulikalia kimya, wameweza kumpa adhabu kali kipa wa timu ya Simba Sports Club Aish Manula kutokuweza kucheza mechi takriban 7 katika ligi la NBC. Pia ameweza kutajiwa na faini juu, faini ya milioni 5 baada ya kuweza kufanya kitu hicho, kwa sababu watu wengi hawapendi ushirikina katika mpira, japokuwa zamani kama tunavyoweza kukumbuka katika mechi za Simba na Yanga zilikuwa zikitumia sana ushirikina, ambacho kitu sio kizuri, kinaweza kuzikosti timu za Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Kati tunavyoweza kukumbuka katika mechi ya shirikisho raundi, nikimaanisha kuta final, ambapo timu ya Simba Sports Club iliweza kucheza na Orlando Pirates, na Orlando Pirates waliweza kushtaki katika ngazi ya CAF kwa timu ya Simba Sports Club iliwasha moto katikati ya uwanja wao, na kamera ziliweza kunasa kitendo hicho. Timu ya Simba Sports Club iliweza kuzunguka na kuweza kuwasha moto, so hatukujua wao kwa nini waliweza kufanya hivyo, lakini CAF ikaweza kuchukua hatua hiyo kwamba ni kitendo cha ushirikina na kuweza kuipiga timu ya Simba Sports Club faini kubwa takribani ya bilioni 15 kwa kitendo hicho cha kuweza kufanya ushirikina katika uwanja wa Orlando Pirates. Tukumbuke katika hiyo mechi Simba Sports Club waliweza kufungwa kwa penalti na kuweza kutoka moja kwa moja katika kombe la shirikisho, na baadaye Orlando Pirates kuweza kuingia finali, japokuwa kuweza kubeba kombe na kombe likaweza kubebwa na RS Berkane. Soma tukio kama hayo yamekuwa ni mengi katika timu ya Simba Sports Club, japokuwa hata sometimes tunayasikia katika upande wa pili, nikimaanisha katika timu ya Young Africans, matukio kama hayo yakitokea ya kishirikina. So ushirikina katika mpira sio mzuri, nikimaanisha unaweza ukaidhalimu timu kama kitu ambacho ameweza kukifanya Aish Manula, na kamera zimeweza kukinasa na sasa amekwisha kufungiwa mechi 7 za ligi la NBC kutokucheza, na faini ameweza kupewa faini ya bilioni 5 kwa kitu alichoweza kukifanya. Inaonesha zaidi shairi kuwa ni kitu cha ushirikina, kwa sababu kumwaga dawa golini, manake hiyo dawa ina kitu, weza watu wakipiga wasiweze kushinda. Kama tunavyoweza kukumbuka Patrick Siboma na alivyoweza kusajiliwa katika timu ya Young Africans, alikuwa akikosa magoli mengi na akidai kuwa akifika golini alione lango, sio tukujua labda aliweza kurogwa na nchi yake au vipi, lakini mambo ushirikina katika mpira ukikamatwa ni kesi kubwa, kama ilivyoweza kukamatwa timu ya Simba Sports Club katika mechi za kafu, mechi ya robo finali ambapo waliweza kucheza na Orlando Pirates kule nchini South Africa, na kesi hiyo ikaweza kufika TFF na Simba kuweza kupewa faini ya bilioni 15, mpaka sasa ambapo Aish Manula kamera zimeweza kumnasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa akirudia tukio lile lile la kuweza kumwaga dawa golini ili aweze kuzuia magoli ambayo yataenda kutokea katika timu pinzani, kimaanisha katika timu ya Young Africans. Endelea kufuatilia channel zetu pendwa kabisa Sunsports pamoja na Lit Sports, hapa tunakuletea habari za ukweli na uhakika kuhusiana na michezo. Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani au kwa nchi gani, usisite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed, tukutane wakati mwingine.